Mheshimiwa Spika, katika huo mwaka wa fedha tulikuwa na miradi mingi ya maendeleo iliyokuwa inatakiwa kutekelezwa. Serikali iliwezaje kulipa fedha hizo wakati bajeti ya serikali ilikuwa imeshapitishwa? Lakini mkaguzi hapa anatuambia ya kwamba hapa kulikuwa na usimamizi mbaya wa mkataba. Hao waliousimamia mkataba vibaya paka nchi yetu wameisababisha kulipa bilioni 350 ya kina nani? Mbona hawajatajwa waliosababisha mpaka tukala hasara hii? Serikali hii ya wananchi maskini, bilioni 350 imesababishwa na mtu kusimamia mkataba mbaya. Aliyeusimamia mkataba huu mbaya ni nani paka tukalipa shilingi bilioni 350? Na kwa nini huyo mtu atajwi? Na aliusimamia vipi huo mkataba vibaya? Mkataba huu, Mheshimiwa Spika, ulikuwa unaisha tarehe 15 Septemba mwaka 2015. Ulikuwa unaisha kabisa, lakini baadaye ulifufuliwa. Ulikuwa unaisha tarehe 18 Septemba mwaka 2015, lakini ulikuja kuishwa na makubaliano ya tarehe 15 Septemba mwaka 2015, siku tatu kabla ya mkataba kufika mwisho. Mkataba huu ulihuishwa kwa dharura namna hiyo. Kulikuwa na shida gani? Kwa sababu bunge la wakati huo lilikuwa limeshaambiwa kwamba huu mkataba umefika mwisho na hautaendelea. Mheshimiwa Spika, haiwezekani shilingi za Watanzania bilioni 350 kulipwa bila kufanyika uhakiki wa kutosha. Najiuliza, hizi kodi za serikali, yani huyu simbiona analipwaje? Kwa sababu cha kwanza, kama yeye alikuwa anatudai shilingi bilioni 350, sisi tulikuwa tunamdai kodi zetu ni shilingi ngapi tunazomdai? Leo anakuja kulipa shilingi bilioni 350. Inchi hii ya maskini kweli kabisa. Mheshimiwa Spika, swala la tatu ni swala hili la malimbikizo ya kodi za makinikia trilioni 300, malimbikizo ya kodi ambazo zilikuwa zinashikiliwa na mamlaka za rufani za kodi, yani TRAP na TRAT, yapatayo shilingi trilioni 360. Serikali ilisema hapa, serikali ilituambia hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020, serikali ilifuta madai haya. Kwa maana serikali tukawa hatudai tena tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Lakini Mheshimiwa Spika, taarifa ya CAG ya mwaka 2019-2020 inatambua serikali inadai shilingi trilioni 360, na ilipofikia taarifa ya CAG ya mwaka 2020 mwaka 2021, CAG anasema inaonyesha kuwa kesi za makinikia zipatazo 45 zenye thamani ya shilingi trilioni 5.595 ziliamuliwa na mamlaka za rufani za kodi, TRAP na TRAT. Na kodi hizo zilipoamuliwa, serikali ikaagizwa kufanya majadiliano na makampuni haya yaliyokuwa yanatakiwa kulipa hizo kodi. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika mahakama hizi ziliamua kati ya trilioni 360 ziliona nchi yetu inastahili kulipwa, kwa maana ya mahakama, trilioni 5.595. Na serikali ikaagiza, serikali ikafanya majadiliano na makampuni hayo yanayotakiwa kufanya malipo, yanayotakiwa kulipa, ili wakubaliane namna ya kulipa. Kampuni la kwanza ambalo linatajwa kwenye taarifa ya CAG ni kampuni la North Mara Gold Mine, la pili ni Pangaea Mino Limited, la tatu ni Burianguru Gold Mine, la nne ni ABG Exploration, kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2020 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, nikafuatilia ripoti za viongozi waliokuwepo kama waliweza kulisamehe hili deni. Nikafuatilia taarifa ya vikao vyote ambavyo Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwahi kukaa na bariki juu ya jambo hili. Nikafuatilia taarifa za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama aliwahi kuzungumza jambo lolote kuhusiana na kusamehewa kwa kodi hizi. Mheshimiwa Spika, hakuna mahala popote, hotuba zote za viongozi hawa nimezisikiliza, hakuna mahala popote ambako wamesema fedha hizi zimefutwa. Mheshimiwa Spika, mahakama iliagiza makampuni, mahakama iliagiza makampuni ya madini pamoja na serikali yajadiliane namna ya kulipa trilioni 5.595. Aliyeenda kufuta kodi za Watanzania hizo ni nani? Serikali lazima ituambie ukweli juu ya jambo hili. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu swala hili liko kwenye taarifa ya CAG ukurasa wa 60 mpaka wa 63, Mheshimiwa CAG alete taarifa juu ya jambo hili ili Watanzania wajue hitimisho na ukweli wake juu ya fedha zao. Nchi hii maskini haiwezi kuingia kwenye makubaliano ya kwenda kusamehe kodi kubwa zote hizo, halafu tukaendelea kwenda kutoza kodi kwa wananchi, kodi ndogo ndogo tunaendelea kukodi, halafu wafanyabiashara wakubwa kama hao wanasamehewa na nani? Kwa ajili ya nini? Na tulishaelezwa kule mwanzo hizi kodi zilipatikanaje. Watu walikuwa wanatengeneza mahesabu ya aina mbili, ya kulipia kodi na mengine ya kukwepea kodi na kuonyesha uhalisia kule kwao wanakoripoti. Tuliona ukweli huo. Sasa alienda kusamehe, ameenda kusamehe kwa akisema nini? Kwamba mlifanya vizuri tu kutupunja, tumewasamehe. Alienda kusamehe akisema nini? Katika nchi maskini kama hii. Mheshimiwa Spika, umesema vizuri sana leo kwamba sisi tunaisimamia serikali na serikali leo itoe kauli juu ya jambo hili. Tulimalize. CAG akachukue dokumenti zote. Kama kweli hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alisamehe hili deni, kama kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisamehe hili deni, tuletewe hapa ili tuweze kufanya maamuzi zaidi kama bunge. Mheshimiwa Spika,